Pia ningelimpenda ndugu yangu gavana wa Mombasa awache kuchangia katika kuinua hamasa ya hawa watoto. Gavana anafaa kumbuke kila siku kukiwa na maandamano, kaunti hii inaathirika pakubwa. Wafanyi biashara katika soko ya Kongowea hawawezi pata wateja. Wafanyi biashara katikati mwa jiji la Mombasa hawawezi fanya biashara kwa sababu wanaogopa wanafunga. Kaunti inapoteza revenue mingi sana. Isije baada ya miezi kadhaa aanze kusema hana pesa ya kulipa wafanyikazi ama hana pesa ya kufanya huduma bora kwa wananchi wa kaunti ya Mombasa. Itakuwa ni vibaya katika kaunti zote. Wewe tu ndiye governor unaingia mashinani na kuweza kuinua hamasa ya hao watoto na kuweza kuongea vibaya badala ya kutoka nje na kuwatuliza na kuwaambia yale wanaofanya ya kuchoma maduka si vizuri, yale wanaofanya ya kuibia watu si vizuri, tufanye kikao, tuweze kuzungumza na tujadiliane ipi ndio njia sawa. Tume ya SRC iko pale kwa mujibu wa katiba. Sisi wabunge hatukai chini tukajiongezea mshahara. SRC inaongezea wafanyikazi wote wa serikali Kenya nzima mshahara. Na wakiongeza sio sisi tumewalazimisha kuongeza. Lakini nataka kuambia SRC ni makosa kuongeza wakati inchi iko katika hali hii. Na nataka kuambia SRC ikiwezekana muipunguze. Wakati sasa hivi ni wakati wa kujenga inchi. Na hii SRC haijaongeza sasa hivi. Ni bad timing. Unasikia kuna wakati uko mahali pabaya, wakati mbaya. Imekuja bad timing. Hizi ni vitu zilifanywa last financial year. Ambapo zinakuja kureflect kwa hii financial year mpya. Kwa hivyo ni vitu za kitambo, mwaka umefika umelapse, inaanza kutekelezwa. Hakuna mbunge amekaa chini akasema niongezewe. Na kama ameongezewa ni shilingi 10,014, watu kati hata wakitaka 100,100 tutakubali. Lakini wakati huu ni wakati wa amani.